folks. A very good morning to you. We're about to eat. This is actually loaded. It's fully loaded up, AV. We're ready to do this thing. Like we say, we always come through so we make sure that your cooking life is no longer boring. We make sure that wewe mwenyewe unaona vile ngoja tu nifinye nione. Unaona vile natoka. Okay, itoki. Oh, itaniangusa tu nikifinya yawa. So aja. Oh, ndio natoka. You see that? There you go. There it is. This is whipped cream, and we are going to teach you how to whip up some things today morning. So the hashtag to use is Daybreak. So start tweeting us, and it's going to be great. I'll leave it to the professionals now. Chef Kennedy is here. Yeah. And Chef Ali Mahndry. Karibuni sana. Sawa, sawa. Karibuni for Daybreak. Yeah. Leo tuko na Chef Ali. Tunsinya wana. Yeah. It's good, it's good to have you back. Yeah. You keep adding. When you're general, and I'm getting that's the thing, man. You that's keep the adding. Thing. This is food is life. So we keep on adding the titles. Chef's manifesto. Mm-hmm. Yeah, man. Yeah, we're making it work, man. Look at that. So this is what takes me all over the world. We're preaching zero hunger, zero waste. We want to feed the world by 2030. So we're talking about zero hunger. So you know, you guys just need to get together and feed the world. So this is together with, of course, World Food Program. You know, IFAD, International Fund of Agriculture Development. We just want to feed the world. Yes. Let not everyone be hungry. Twalisha water. Twalisha water. Mm-hmm. And it's very serious. Side by though, my world is also hungry, so you can feel this world here. Yeah, I also feed my own particular world. All right. Kama kawaida hapa hivi tumejisete, kuna mafruits hapa hivi, of course kuna oranges, we have the oranges right here, and we have the politician here as well, tiki tiki maji, and then you have green politicians. Honey well. Melon. Honey melon. And then we have pineapples, and then we have marble cake, and we have sea white bread, and then we have the brown bread, then we have donut or daffnut. Donut kishuna kishuna iko kishuna. Check it, show it. Donut. Usije ukadhani ni kitu kingine sawa. Unaelewa? Ina tundu. Ina tundu hii. Tundu. Ina tundu. Ina exposed tundu wetu sisi hapa hivi. Lakini tusamee ni vile hatujakula. Let me mark it. You have to go because my mouth is full now. Great, so we're going to have some muffin. We have some muffins here. This is a marble muffin. You can see that. We have a bit of some chocolate and vanilla happening here. Of course, we have some gorgeous tea that we're going to wrap up the show with, which is fantastic. We're going to do apple and cinnamon. And then, of course, now we're going to make some lovely... Yeah, so what are we making today? We're going to make green grams, you know. The idea is to focus a lot on plant-based ingredients, like, you know, hata kama yani muna jaribu kidogo kutokula hivi vyakula, so tutengeza green grams kidogo leo curry, and then now we jump into our mheshimiwa, which is definitely the chicken, because, the chicken, you know, Ukwaju, akosekani. I have disclaimers, I have warnings, I have threats to my life from Zindi. Oh my god. If I finish it, and then we have chicken. I may not be here tomorrow. And then chapati, so chapo, life, chapo mwanangu. Check your mwanangu chapo inavoka. So this is already pre-cooked. Ishapikwa hapa ni wewe mwenyewe utaamua kwa utengeneza role. Whatever you're going to do, and then of course an array of spices happening down here. So we have my garlic ginger paste, we have the tomato paste, we have cayenne pepper, turmeric, limau, curry powder, you know, sky's the limit. Onions, tomato, ukwaju mwana. Ukwaju mwenyewe ndio sasa. Watu wa Mombasa wanapenda sana kusema mambo ya ukwaju hii. Huu ushavurugwa. Ukwaju na. Atusha nini? Ushavurugwa. Kuvuruga, unajua kuvuruga ina maana mingi sana. Kuvuruga ni kufanya hivi kushika mkono na kuvuruga. Lakini unaweza kusema kuvuruga pia na maana zingine. So maana zingine ambazo si nzuri sana vile. So tuendelee. Ukwaju ukishavuruga na kwa hivi unaweka kwa maji alafu unauvuruga. Sawa? Alafu moja kwa moja tutatengeza drink later on ambayo itakuwa ina peanuts, ina ndizi, alafu some whipped cream as well to make it work. So kitu cha kwanza tuanze kuroga roga. Rogeroge. Right, remember the hashtag to use is Daybreak. If you have any questions, comments, and like we always say, whip out your notebook, take out your phone, whatever it is that you take notes, because we're going to be putting up the ingredients, and you'll be able to guide you step by step. And then after, you can catch it on YouTube, or if you just want a quick recipe fix, you can go to Chef Ali Mahndry, follow him on Instagram, and nobody posts all the ingredients over there, including some cakes as well, some amazing cupcakes. So you can always follow him. And all this, like you said, is courtesy of Gong His Hotel. Yep. They are located on Gong Road, pale karibu na Uchumi. Lakini unje kuna jam, my friend. Hey, leo, so, kenda kwa Insta story mtaona pale. Kwa sababu jam iko pale, unasimama tu unaingia hapo Gong. Unapiga chai. Na ukisema the Willy Special,
Bas. The Willis discount. Kama yes. chakula ni 1,000. Mm-hmm. Kama ni 1,000. Oh. Unapata na 999. One bob off. Uh-uh. The Willis discount. Ukiongeza na Chef Ali, 998. 2,000. Inapanda. Inapanda. Yana no. Yeah, man. Great. So we are actually going to marinate it. So I'm adding some curry powder. Kidogo hapo. I'm going to go in with a bit of some turmeric. Just a little bit of some turmeric. And then, of course, a bit of some cayenne pepper to go in there as well. A bit of some garam masala. So, and then after that, we're just going to add a some coriander powder. Chicken. Yes, this is a Ukwaju chicken. So, but you need to marinate it first. Ndio? Ndio ishike shikele, utamu, unaurojo vizuri. Sikia utamu, Utamu. All right, great. Kashumvi? Chumvi. So the secret here is that just let it soak in the marinade for at least 2 good hours. Ikoroge vizuri ama kama utasema kuvuruga, uchanganye, ishike ile utamu vizuri. Mix and gather them things selector. Yes. Yeah, man. Ile sasa utamu wote na urojo wote ushikiliane hapo ndani vizuri. Yaani uambatane, ubabatane. Umamatane. We tuanze class za Kiswahili sanifu. Great. So, all baada ya masama wili, kukua kwa taka hivi sasa. This is what you did to get us to? Yes. Yeah. To that. Okay. See that? Yeah. So, actually, after like 2 hours or even overnight. It's good already. You know? Overnight, that's 2 hours. Inakakamu uneza kuipika, 2-3 hours, even overnight. It's fine. Very good. Good enough. So, you need a really hot pan. And what's the thing that make, like a supu, tufu? Marination. Marination. Oje meka kwa fridge vizuri, so ina kwa kidogo nitamu sana uzuri konja. Adiraa mwanangu, tuende kazi sasa. Alright, let's do this, because we do this. Wendo mva gloves, nyule naked. Aya, tuende. Mega mafuta? Yes. Alright. So you want to pancier them until golden brown. At least 3 minutes each side. Ama daka mbili daka tatu kilo pande. Huku wakia wanaendelea kuiva, tatengeza ile sosi ya ukwaju. Sawa, ule ukwaju ambao umevuruga, tatengeza sosi. How do you get it to vuruga? Actually, you just want to soak this ukwaju, so let me just show you what you're going to do. Mm-hmm. So this is the ukwaju. This is actually the ukwaju, which is probably the fruit. Okay. Sawa, okay. Wai soak kwa maji. Room temperature maji. Tamarine. Wati kaya kama dakika tano hivi, alafu baada hapa sasa unachukua mkono wako. Unafanya hivi. Usichukue kijiko, hakuna uzungu hapa. Mkono. Mm. Mkono ndo utafanya, utatoa ule urojo vizuri. Alafu baada ya hapo, utatoa koko zote uzitupe. Alafu utatupa koko. Koko. Kwa juu. Ukitaka kutolea na viazi. Mm-hmm. Chumvi kidogo, pilipili kidogo, kitunguu kwa mbali, koroga, ushapata ukwaju wako kutolea na viazi na bajia. Ukitaka kupikia, unauvuruga na maji peke yake. Alafu baada hapo, kwa juu mzuri sana, unaweza kupikia kuku kwa juu kama unaofika hapa. Sawa? Kwa juu ndio hiyo. Great. So, first thing, we are going to saute a little bit of some onions. So I'm going to do 2 onions. And it smells so good. Yeah, na bada na tujonga na ukwaju. Na kuambia. Thanks, it's going to be good. Yep. Aya. Going to be fantastic. Fire moto. Yep. Soko. Let's slice the onions. So we're going to slice the onions. You know, just rough cut is fine. Or, you know, slices, however you like it. There's no skill here. But again, Chef Kennedy, lazima kidogo. This is my ultimate garlic ginger paste. Ambao ni thaumu na tangawizi. Weka hapo ndani. Just 1 tablespoon. 1 tablespoon is good. And then nakoroga. Pakianze kulainika kwa vizuri. Oh, mambo mazuri. Jaribu. Usitetemeke. Kwa nguvu. Chogope. Piga kelele. Mama yangu!
I'm burning. Don't worry. Great. I'm telling you, it is a. Sasa. This thing is a calling. Vitungu vako vikuwa vinaendelea kuiva vizuri, unachukua ukwaju wako ambao umevuruga. You go with it in there. Okay. Anyway, there's nothing like ukwaju, especially the juice. Yes, you know. Tamarind juice, pal. Just want to let it, like, you know, cook really well. Slowly cook really well. The chicken is cooking. Fantastic. Now, you want to flavor it with some salt. Yeah, it's going to get strong. Alafu, a little bit of some honey. Because, you know, chicken goes sweet and sour very well. Ukwaju is thermogenesis. It is a fat burner. Ina choma mafuta ndani ya mwili, mafuta. Yeah, thermogenesis. Asante sana. Yeah, ina choma mwili. We have now known what we need to eat to thermogenesize. Yeah. So we shall thermogenesis. Myself and Shefali, tuko katika mission. Katika mission, mana hivi vitambi. By the time next year inafika, tuwe tunapika hapa bila shati. Tunapika na six pack. By your time, Ezekiel Mutua, tutakuwa tusha mwongelesha. Aturuhusu. Ama tutapeleka jangolea. Inje ya watershed. Mwanangu, you can imagine kupika hapa bila shati. Kajashu. Buda, itakuwa safi sana. Kukwetu ndoyo, ameiva iva, tunambrusha hapa ndani. Ndo uone mwanangu, ndo uone. Haya, moja kwa moja, let's do this. Throw it in here. Yep. Alright, let's have more chicken. Yeah, more chicken is always good. More chicken. That's like my favorite phrase, more chicken. Great. So. Hey, that is them all right, put them hold. This is already all ukwaju. Kuna hii ni made bone. Yeah, sawa. Moja kwa moja. Sasa wana huu kuku wa kulea ukwaju mwanangu. Sasa hapa atatokota mpaka ule ukwaju ufinike finike kila kitu cha kuku. Atatokota hadi ifinike finike. I'm telling you, leo Kiswahili tu. The other one was mamanya ama bambanya. Bambanya. Bambanya muhimu. That looks really good. And I think that the chicken already is flambéed. So. Yeah, the chicken already flambéed. Flavor is going really all good. All the beautiful flavors, the char grill flavors. And then, look at that. That looks beautiful. That looks good. That looks delicious. Caribbean Dani hivi. Bas, check you. Mtazamaji, tungependa kwa niaba ya Citizen Television, runinga ya Citizen, kusema pole, manake tunakula tu kwa macho. Lakini msijali, unaweza toa kwa macho, uipike, ukifuata maagizo, yale Chef Ali Mahndry. Atakuwa anasema pale. Oh, vipi. Pole, tumeona. Pole tu. Very simple. All you needed to add here was your tamarind. By the way, ukwaju unaitwa tamarind kwa lugha ya kimombo. Alafu baada hapo sasa kitunguu kidogo na kanga, taumu na tangawizi isage vizuri, which is definitely the garlic and ginger, and then mince it, and then pole saute, make a chicken, marinate it well, get all the beautiful flavors inside, and then anza kupika. Isikio tamu le. Oja, kuna nini hapa? Nimeitoa. Great. So kwa ukwaju endelea kuiva vizuri. Mimi nitamweka kando kidogo. Tutapika hapa sasa, tuanze kupika green gram curry. Yeah. Okay. All right. So this is good. Now, right? This is good. This is good the way it is. Are we going to do a sufuria for the green gram curry? Just a minute. Yeah, we have a pan here. You have a pan? I got it. Oh, leo tumekuja all. Leo na kwa. No, all inclusive leo. Tafadhali muambie na ikuwe very clear that sijaonja. Sijaonja kuku. So Zinzi and Lindsay, all of you who are threatening my life, CJ Yonja, we go up of all. Wacha tupike green. I have notes. There were some post-it notes. I woke up on the corridors up and atembea tu. Post-it notes all over. Eat at your own risk. Vitu kama hizo. I feel my life is a danger. So what's going to happen here for the green grams curry? We're going to do a bit of some onions. Tutakanga kitunguu kidogo. Alafu baada ya kukanga kitunguu, tutaweka vitu vyetu vingine hapo, alafu tutaweka zinaitwa zisizo zita pojo. Pojo mzizaje? Pojo pale. Ukiendelea kuweka hiyo pojo hapo by the time tutaweka kitunguu. Sema tunaweka kitunguu kwanza. Kitunguu tutakanga kanga alafu tuweka pojo, alafu tuendelea. Tuweka pojo. So as we endelea pale, that we are
making up AV. This is chicken ukwaju or tambourine chicken if you like. Mm-hmm. So what happening is now that pia sa zingine ukitaka inelewe kuiva vizuri, sasa the juices get in, you slice it and dice it as Chef Kennedy is doing right here. Yep. It looks like nyama choma but it's chicken. Wa ukwaju mwanangu. Chicken wa ukwaju pale. Sasa tuamimina hapa ndani. Tuamimina. Tuamrudisha kwenye ukwaju, atokote, aingie viungo vizuri. Yokote. Alafu hapo, yeah. Tetete yokote. Ndiyo sasa. Very good. Hey, yes, very good. Yes. Fantastic. Tamkoroga koroga hivi. Aingeze kwa sama, ingeza moto kidogo. Sasa kitokota taiva mpaka ndani. Ndani. Mpaka. Mpaka ndani. So kwa ndani la kuiva. So moja let it moja. Like sima hivo. Yeah, let it sima. Moja kwa moja. Hili hapa kwenye. Kifuria chetu. Tuanze kukanga. Pojo zetu. Ambazo mulizita ndengu. Ndengu. Kanga pojo pojo rojo rojo. So what I'm gonna add, I have some onions happening in here. I'm gonna go in with some garlic ginger paste. Garlic ginger paste is like my ultimate. Koroga. A little bit of some curry powder. Yogurt too. A little bit of some turmeric. Kala ibadilishe kidogo. Eh, kiki yellow yellow hizi kidogo. A little bit of some tomato paste. Tomato paste. Tomato, tomato. Mato. Kishaanza kuingia na ladha vizuri hapa. Oh, unachukua sasa ndengu zako. Kusha ndani. Pilipili nikuongeze moja ama? Pilipili, ikiwa nzima, ikiwa nzima. Nzima? Wanaotaki washwe. Wait, pilipili nzima? Ni. So what's the difference of ukiweka hivyo na ukiweka vingi? Well, sasa hapa ni wewe mwenyewe ukipenda. If you like it, if you like it hot, you wanna pursue it. But if you like it, like, you know, mild, too, mild, yeah. Unaweka hivi alafu mwenyewe ukiona unakula, utaimenya. Ndio? Unamemenya, menya, menya. Unamenya pale, kachumvi. Very important. Salt, be. Yes. No, sir. Sizuri. Yeah. Right there. So this is different. So this is green gram curry. Yep. Tamarind chicken. Tamarind chicken. And then we'll make some chapati. Yeah, we have chapatis already, so we're just gonna serve it with chapati. Right. So kalimau kidogo hivi kuongeza utamu. Yeah. Good stuff. Nice lime there. And then koroga koroga vizuri. Tulizichemsha kabisa. Na hizi green grams by the way nilienda mwingi. Mwingi nikapata mingi sana zinamea. Mingi sana. Wait, ulienda mwingi nilienda mwingi mingi. Nikapata green grams. Mingi sana. Mingi sana. Mingi sana. Tukapika mseto. Mseto ni wali na pojo ukichanganywa pamoja. Ni hiyo ni chakula cha Uswahilini kule Unguja kule Zanzibar. Lakini sasa mimi nikatengeza na kutumia sorghum ambayo inajulikana kama mtama. Tukauchemsha mtama paka kalainika, afu kachukua hizi pia tukazichemsha paka kalainika, afu tukaisonga pamoja ikawa. Hata sisi lazima ukuje hapa hapa hapa. Au vipi? Utengeneze. Au vipi? Tutengeze. Yes, you have the same thing. Uzuri kuonja? Yes. Hey, hey! Oh my god. This is good. This is good. Siko kwa kanaliti. Very good. Ukwaju wetu endelea vizuri? Yep. Endelea vizuri. Good. Na hapa zendelea vizuri. Good. Pata vi close up hivi, alafu tuandae. Yeah, so there you have it. That is the green gram. Okay, you started. Okay, right. Yeah. That is the chicken. Ukwaju, yani tamarind chicken. Look at how good that looks up upon the TV. This is for you. For you. For you. All right, and then you have the green drum curry as well. That's also just simmering up even as we prepare. And then at the end, we're going to serve it with that chapati. And then we're going to make a smoothie. Yep. And some tea as well. Yep. So tupakwe kwa sana kabisa. Tupakwe hapo. Yeah, tupakwe hapo. Tupakwe kwa pale 3 course. Kusho 5 course. Kusho. What course? Very good. Naanza kupakua. Sasa hapo kipakua mtuzi. Wazima. Alafu wapakua. So before the green grams up water, they were boiled, right? Yeah, you have to boil them. In fact, soak them overnight and then boil them until they're soft.
and then you won't get trouble. So boil for like how many minutes? Oh. For at least 30 minutes. 30 minutes. Ukitaka kutumia pressure cooker unatumia within, you know, less than 15 minutes should be cooked. It's going to be fantastic. Mm. That's great. Alafu sasa kukwetwa ukwaju mwanangu. Any hapa, I feel like niko Swahilini with a touch of India. Eh? With a touch of a little bit of Pakistani Bangladeshi. So you are here in India doing the thing that we do, you know, mm-hmm. Chef Ali. Mm-hmm. They call it Mungu Dal. Mungu Dal. What now? Mungu Dal. Ukwaju chicken. Ukwaju kosekar. We have Mungu Dal, you know. Oh, what's the chapati? Only. What is chapati? Only. We only have chapati and tamarind chicken and what did you call it again, brother? Mungu Dal. Oh, chapati, lakini mbona itaku kunjika, bwana. Mbona mtiaibu chapati. Chapati. Tupike mafuta kidogo. Tupike kidogo? Tupike kidogo. Angwa tupashe moto kidogo chapati, sawa? Tupike mafuta kidogo. Hapa hiyo. Toi. Tupashe na hii. Tupashe tu kidogo. Moto juu. Ndio ilainike. Moto juu, ndio ipate kunjika. Sindo structure. Sasa moja kwa moja dunga. Inside. Chapati A. Angawa. Chapati koseka. Chapati koseka. Isi koseka. All right, ladies and gentlemen, there you go. DJ Ali on the ones and twos on the decks, rolling it up. Chaka, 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 chaka. Oh, mama tetema. Chiki, chiki, tetema. Oh, mama tetema. Tunatetemesha chapati, mwanangu. Tetemesha chapo mbaya sana. Mafuta kidogo. Chungi usi unguwa ukitetema. Mafuta lakini yatua kwa pan, jamani. Anyanyua kidogo. Anyanyua. Eh hapa alikuwa ataka ile mafuta yale. Kiswahili hapa nyonyoa. Nyanyua. Nyanyua ama nyonyoa? Nyanyua. Nyanyua. Mm. Ama inusha. All right, back on the decks, the ones and twos. Ndio hapo hivi. Tunaendelea hapo hivi. Chika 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 gori. Gori. Come on in gori. Gori, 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 gori. Hapo hivyo sawa. Alafu namgeuza. Oh, hapo sasa hapo. Oh, there you go. Mhm. Hoji imeanza kwa moto. Hapa ngelikuwa nko nyumbani ngechukua ile pakiti ya unga ile nikaikunja alafu ngendelea sasa mwanangu chapati nkuwa laini wallahi tena chapati mwanangu fleki chapati fleki ukishena ina kurasa yani ina kurasa unaipika mwenyewe fleki ndio tumambaza mtu anayeonyesha mambo jamani chapati mwanangu ina kurasa chapati hiyo laini yafanya kukurasa ha sasa let's get a final look. All right, so now we have here we are chapati. Let's take it around. We have some ukwaju chicken. We have some and green gram curry with a hint hapo hivyo unaiona pale some chili tukaza tuisimamisha hapo iko kama candle. Yes. Oh, okay. And then we have chapati ambayo ina kurasa mwanangu. Sema kurasa ni hizi, eh? Hizi ndio tunamaanisha kurasa. Layers. Oh, that's what that is. Yeah, kurasa zin kurasa za buku. You know, like pages. Fleki. That's what we say, pages. Akisema fungua chapati wako kwa ukurasa wa 25. It used to be Swahili word of the day. Ukurasa. Acha nitawaachia hapo tu. Very good. Sitasema katika sentence. Sijui wakati wa kuonda. Acha tuioje, lakini nisaidie pale wet wipes. Asijua akasema wet wipes sasa ni mzuri uki iko pale hapo chini tu. Yeah, hiyo. This is good when you feel it. Unasema una sanitize mikono yako. Msije mkaanza kututroll pale kwenye Twitter. Oh, hayaosha mkono, mimi ninapika tangu hapo. Hawaoshangi. Oh, Willis ndio atakayekula. Willis anakula na jam. Oh. Ah, lakini si akila tumbo si lake mwenyewe. Niko na HCL. Kwenye tumbo. Hapa na babu niko na Mungu. Utadu. Aya, so you know, it's just important for the name. Tumeona watu wa Twitter tumeona na tumewamulika. Nenda nikushike. Acha ni asante sana chef. Hajashika mic. Hajashika mic. Yo ile mic ulishika na uchafu. Hata napangusa. Hata okay. Tunapangusa pia. Hata mic nimepanguza, right? Right, let's just get it out of the way. Unaweza. Leo hamna kitu. Hamusemi kitu. Hai. Na hiyo kuna gloves. Sasa hapo wachovya. Pinch it. Chapati. Let me see, ndo uliweka pilipili. Oh, sorry, this had pilipili. No, but haiwashi. So let me tell you. Haiwashi. Pilipili ilikuwa yani. Okay, haiwashi. Yeah, haiwashi. Pilipili yani ni ile kidogo. Sasa chota kuku, alafu chote na hiyo Mungu Dal. Lakini this is a very simple Mungu Dal, by the way. A really, really simple Mungu Dal. I was wondering where the camera went. Come on, come on. Aya.
This, by the way, I don't do this out of fun. It's just duty. Chapati naipika mwenye ntaila mwenye na mkono wangu. Laini. Laini mwanangu, nzuri. Nzuri mwanangu, na Ukwaju? Kwa Ukwaju. Shombe, shombe. Kukulaini, laini. Kukulaini, laini. Laini. Ananiangalia. Inawaka, waka. Nikimla. Nikimla. Hii. Wapi zinzi, zinzi before you kill me, come. Ndoni, ndoni, wanangu, ndoni mule. Oh my God. This is good. Zinzi karibu. Wageni wakisikia. Patia zinzi microphone. What did I tell you? Look at you already eating without me, Willis. What is this? Tupashe moto chapati nyingine. You don't think Wahiga and I are hungry as well? Huh? I don't know where. Wahiga, can you hear someone talking? Unajua? Unajua nini audience? Hapa mna nini? So chef, what's the name of this chicken? Ukwaju chicken. Ukwaju chicken. This is tamara. So chapati. Mhm. Okay. Naizo wahitaji vikwa nusu. Hizi is a green. Wahitaji kwani? When it comes to moments of food, Chef Ali and Zinzi are not even listening to us. No, what did you say? Nobody's paying attention. Everybody's just having a bite. Go ahead. So the chicken is super tangy because in Ukwaju, tangy. Like yani tangy. Pili pili. Yani iko kali. I'm a tart. Super, it has a lot of tartness in there, you know? Willis, are you attempting to make chicken? What are you doing with the chapati? I think it's a chapati. I'm DJ Willis now. Have the chicken. He's spinning it. Super tangy. It is. And then this is mild. So it's not actually hot, but then it is sour. This like, is so good. I kind of like it. Man. Super sour. So this is what your chicken looks like. Wow. Yeah. Go ahead, man. You need Kihindi sauce. Najibamba hapa. Ovipi. Alafu unaangalia sa feedback ya facial expression. Facial expression ndio kila kitu. Yeah, ni kama na wani. Eh. Will you say see you, Kai? Wa? Go on. carry on. Chapati ingine. Chapati ingine. Chapati ingine. Bye. Super gladulistic case for leadership. You understand? This is legitimate. It's very good. It's good. Awesome stuff. Yeah. Can we have more chicken, Chef? Yeah, sure. The chicken is so good. Oh my goodness, it's not even right. There are lots of chicken. Do you see how Wahiga has kept quiet? He doesn't even know we are here. He doesn't even know we exist. I fight, by the way. I fight. Kuongea uko nakula. Zinzi, there you go. Oh my goodness. Chicken and the green grams. This is ours. Dengu. Chapati. You see me? I share. Look at Willis and Mahiga. I share. Willis and Mahiga, nothing. Zero. The plate. The plate is there. Sasa, atuta. Wahiga wezi kukulisha? Yes. Una dig it. Ama namna gani? Okay, moving forward. Ama namna gani, my friend? Every man for himself. And God for us. And God for us all. Sasa umepokonywa kisani ama? Sasa mimi naendelea. Ama unashare? Aya. Aya. Umeruhusiwa. Give commentary. Look at, no, let's just show our audience how all these three men, huh, have all guy. Today is International Day of the Boy Child. Boy Child. We want to apologize categorically to the young girl here, but we'll wait. International. This is why the two-third gender rule did not pass in parliament. Just look at this. What you don't know is that off-air we feed her extensively. It's true. Yeah. Yeah. A special saucer for in her. In fact, there's a special one here. Yeah. But you know, there's always a gentleman. Always. You know? So there you go. Thank you so much. Let me not look at your eyes. Stay away from my plate. Mungu anatuona sisi wote na anatupenda. Where's Lindsay? I'll share this with Lindsay because Lindsay is one of our producers. So I feel like being nice. You see, Chef Ali, I'm nice. Don't. Kama vile mimi pia. Kama vile mimi pia ni mimi. Sasa hata Lindsay pia. Ni sawa tu Lindsay. Haya basi, apewe kitu. Welcome. Asante sana for those many remarks. We out. No? Dining table ni pale mnaweza kama kajibamba. Kuna ka dining table pale. Na kama mnajibamba polepole ngoja tu tuondolee hii. Yes. Iko sawa. Iko sawa. Tukiendelea kutengeza smoothie. Guys, sorry. No problem. Do we have time to make a smoothie? Chakula ni tamu. No, let's make tea. Acha tutengeneze. Smoothie or tea? Smoothie. Tea. Tea, yeah? Yeah, let's make some tea. Okay. I'm going to make some tea, people. So, let's go on this side. Hey!
never tested chicken tamu kama hiyo. Super tangi. Sasa hiyo kufika nyumbani pale, unapikia mama. Afakina kuambia, "Hii nini mbona kali hivi?" Unaambia ni ukwaju. Ah, my goodness me. This man is impossible. Sawa, sawa. Niko sawa, niko you know, kali, kali ni nzuri bana, you know? Kali, actually, kali is translation for sour, you know? But it can also mean other things. But again, kali ni sour, and kwa kizungu tunasema pia tartness or tanginess, so full of tangy. So ukwaju is super tangy. So when you cook it with the chicken, add a bit of some honey, add a bit of some salt, balance it really well. Pika na kaminji, kwa kaminji, unasema nini? Izi ndengu. Kwa kando hivi, ka spice kidogo, chapati, ama ugali pia alafu pole pole na chovya hivi. Mambo moto moto. Sasa tengeza chai. Yeah, man. Tuatengeneza chai sasa hivi. We tutaiteremsha sasa na apple and cinnamon. So we're talking apple and cinnamon. So it's very good. We are a tea country, so we love our tea at the end of the day. So these are fruit infusions, which are really good. So cinnamon apple is one of my favorites. Like, it has a really nice aroma. Hot water. And you want to brew it. Aromatherapy. So it depends how you like it. If you like it mild, you want to brew it for like, you know, 2 minutes. If you want it conk for 3 minutes. If you want it super, super conk, just leave the tea bag in there and let it do the magic. And there you are. You should be good. Brew it, and you have your lovely aromatic apple and cinnamon tea that's ready to, you know, enjoy your breakfast. It's good. How vipi? Ukwaju. Acha tukwambie. Ukwaju. This is legitimate stuff. Let me tell you. It's the real deal. Okay? This is life. Ikuku. We want to thank it for laying down its life for us today. It's the ultimate sacrifice, and it was worth it. My family take it, amen. Yes. I think we can change that. Yes. Eh? Na chai yetu. Pakia zinsi kwa sababu. Chai, eh? Kuna juice pia hapa. Ka cocktail hivi. Pea zinsi chai. Asija kasema tulimnyima hata chai. Hatukumpa chai. As I said today when I was walking in, I don't know if you guys saw the post-it notes. I was walking in, she put post-it notes everywhere. Eat at your own risk. Today, Willis, I'll finish you. Chicken is for us. Yes. Everywhere, post-it. Sijali, kuna chapati nyingine hapa extra. Waiga. Hapa nkujivinjari. Is this good? Higzu sijishikilie. Asa bango ya tuoneshe vile uswahili na watu wanafanya. Niwa? Sindio? Susha chota, chapati, tuende, wachota hapa. Nata kama moto usiogope. Chota kila kitu. Chapati, sawa? Unachota hapa ndengu zako, alafu hapa wachota na kuku wako, alafu hili ntonge lakini moto, alafu alibugia kwenye mdomo. Lakini kwa hili moto sana. Na alama tonge. Tonge moto. Kwanza wewe ndio unajua kuimba. Na alama tonge. Moto sana. Siku vile huko. Ilikuwa Alikiba. Oh, Alikiba tumtam. Baga. Ah. Sisi ni wa Diamond. Lakini tunakumbuka malomba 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 malombe manokoro wa dhirumba malomba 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 malombe mama nayo roka roka opachi machoka the blackest man in black Africa right man. Ah, hebu sasa tuone chef ulisema tutafanya vipi ile tonge hivi alafu hivyo chota chota very good na kuku kidogo. Na kuku pia. Na kuku kidogo. Sema ni tingi. Ntonge. Tonge. Tonge. Nyanyua hivyo one tonge lako. Nyanyua. Tingi is luo. Waonyeshe tonge lako. Hilo ntonge sasa. Mm-hmm. Moja kwa moja alibwagia mdomoni. Aha. Nasikia utamu. Afu sikia utamu sasa. Nasikia utamu tamu. Utafuna pole pole. Macho pia kidogo. Nafamiza. Kumbuka zamani kumwambia mtu kiroha roho kitamu tamu. Ndio hiyo. Demonesha mtu yani wamonyesha tu kwa ntamu. Sindio? Kiroho, roho, kitamu, kitamu, kitamu. Awasema no peace! No food, no peace. Chukua hapa hivi chapati. Chapati hapa. Chukua hapa. It's good. You know,
I was actually talking about zero waste. Zero waste. No one touches my chicken. No one touches my chicken. Zero waste there. So you have to clear your plates. Yes. Oh, baby. Yes. Chicken. Include my sizes now. The tonge, I tonge ni le nyewe. Okay, so chef said. Extra large. A bit of. Oh, you have to embarrass me now. No. I see you. I have my dengu and I have my chicken, chef. Mm-hmm. Look, right? Nice. Right? Namna hiyo. Eh! Asanta! Eh! You got it. Yes. Yes. Tume tonge. Mm-hmm. Si tinga. Tinga. Tingi. Tingi ni lu for beba. Tingi. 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 Anyway. That went south. Well, asante ni sana. I'd like to say asante Chef Ali Mahndry for coming through as always. Always a pleasure. Despite your business class to border class. Oh, that was amazing. Check it out on my Insta story, guys. From business class to border. He was running a crazy traffic jam. I would have made it here. Ngong Road? Yeah, so I had to. Ngong Road was insane. So I had to jump into, like, you know, from an Uber to Boda Boda. We appreciate your sacrifice to make sure this chicken is cooked. Easy. Yes. So to learn the business class, to can get a taxi, and to go Boda Boda. So to kafika hapa. All worth it. Thank you for your sacrifice. Karibu sana. Kariboni. Thank you very much. Ngong Hills Hotel. Wakaribisha wale. Ukija Ngong Hills Hotel, utakula na kona hii yako hii. Hii yako hii. Hii ni vile niko nini. Ukija Ngong Hills Hotel, utakula namna hii hii. Hivi? Bei rahisi. Really special. Eh. Wallahi. 1800 tu wala chochote hapa. Everything here, what a buffet price. 1800 only. Yes, so like welcome said, you can get the Willy's special. All you can eat. $39.99. Yeah, if it's 1800, you get it at $1,799. Yeah. That's a discount, eh? So no, come to Ngong. Itapungua. Itapungua. Wata utapandisha? Muda mini expensive, bwana. Utapandisha? Ah, waje wengi. Waje wengi. I'm just kidding. Sawa. So, Ngong Hills is the opposite. Uchumi, Haifa. So, karibuni. Karibuni huko mtakula hivi tu yote mnaona hapa na vingi zaidi. Zaidi ya hapo. Kosi ni nyingi zaidi ya hapo. So, karibuni Ngong. Zaidi ya yote. Yep. Anabaki kuwa mungu. All right, guys, asante sana for coming through. Up next, in this hour, the very satisfied Zinzi, Higgs, and Trevor are going to be taking you through what's coming up this hour. News, there's a lot of things going on. Corruption is one of them. Mm-hmm. There are a lot of sinister things happening as well. What else is going on? The blame game with the dummy issue. So we're also following up on that issue as well. We've also got the vetting of candidates for the position of National Police Chairperson. Another post as well. That will also be carrying live. Right. Right after this. But in the meantime, sisi tunakuwa tunajivinjari hapa hivi. Remember, God loves you and that will never change. And successful people look like you. And like you saw yesterday, the great Manchester United. Omushambulisi Lukaku. 2 goals. It's a brace, baby. You already know. We are back. Tuonane. Karibuni. I love your outro, Willis. God loves you and that will never change. That ain't never going to change. Awesome.